Oya wahuni, wambie jamaa. This is Mr. KB and I'm coming to tell you guys. What you gonna tell us, man? My history about what happened. Ulitokea nini tena mwanangu? Kuna kademu kazi ni katala. Ni kukatala. Ili sijali kwa sababu kuna sura mbaya. Achana nako jamaa langu. Ah. Udemu wa siku hizi, sijui nifanye nini. Jamaa langu. It's classic, baby. Oh, kuna kademu kazi sura mbaya kananiambia tena nipende. Nambani kuna kademu katurambaya kana niambie chaka nipeni. What the fuck, atoki kuna. Oh madada kuna kademu katurambaya kana niambie chaka nipeni. Atana miniskapeni bana, sikaposi. Na kama unipeni basi seba kwa sababu misiposi. Kama unipeni basi seba kwa sababu misiposi. Wanawake ni wengi duniani ni kuje ni chaguwe we. Mimi, miskupeni bana. Wanawake ni wengi duniani ni kuje ni chaguwe we. Unasirika nini mama we? Utagoma. Anagoma. Acha acha nicheze zangu kwa sababu mimi na enjoy. Acha nicheze zangu mimi kwa sababu na enjoy. Na enjoy. Misha tasepa mimi kwa sababu misijali. Acha nilewe, acha nikunywe sababu mimi sina stress. Acha nilewe, acha nikunywe sababu mimi sina stress. Oh jamani kuna kademu kasura mbaya kananiambia taka nipende. Katoke. Pumbavu. Madada kuna kademu kasura mbaya kananiambia taka nipende. Maringo. Na kama